Buongiorno ragazzi, come state voi? Tutto bene? Bene, grazie. A Santa Nisana penso che sia meglio che il pianeta ci diffonda in italiano e in Spagna. Ho qui a nami Mwalimuako Burhani, leo tutta soma la rasa la italiano, ambalo tutenda ni saluti, ama saluto, ama salutare. Salutare manake kusalimia. Sasa katika saluti, ama maamkizi, yako ya aina mingi. Aina nyingi sana. Kwa hiyo, tukiangalia hapa mwanzo, kuna neno salve. Kuna salve, kuna ciao, kuna buongiorno, pomeriggio, buonasera, buonanotte, a presto, au arrivederci. Maamkizi kwa kweli yako mingi. Kwa hiyo, tunaanza na hii neno salve. Salve inakuwa inaleta maana kama ni hi au hello. Hello lakini ya polite kabisa. Hello ya polite. Na neno hili salve linatokana na neno linaloitwa salvere. Salvere ni neno la Kilatino ambayo lugha ya Kilatino inaitwa salvere, maana yake kuwa na amani ama kuwa na afya njema. Kiufupi tunasema kuwa na afya njema, neno la Kilatino. Kwa hiyo unafahamu kama lugha ya Kilatino imekufa, imeganyika kuna kwa Italiano, Kireno, Kihispania, Kifaransa. Kwa hiyo ili neno salvere kwa hapa litatumika kama ni hi au hello, lakini ni ya polite ambayo wanatumia kuulizwa sana mtu ambaye ule wa kurespect, ambaye mtu wa heshima na mheshimu sana anatumia. Hata kawaida vijana za kutumia, lakini ndio nazungumza iko hivyo salve. Lakini salve matumizi yake ni madogo sana. Salve matumizi yake ni madogo sana, ambayo si sana watu kutumia. Sana utakuta watu wakukatia tu chao au buongiorno tare. Na hizi chao na buongiorno pia zina mipaka yake. Chao na buongiorno kuna informale na formale. Chao ni informale, unaweza kutumia muda wote, kwanza asubuhi mpaka jioni ama usiku, kwa Kiswahili tunatumia usiku mpaka jioni ya usiku. Buongiorno unatumia kwa ule muda tujaliwa asubuhi tu na lakini kwa kila mtu. Chao ni sana unatumika kwa marafiki ama tare, kwa marafiki sana za kutumia chao. Lakini buongiorno unaweza kutumia kwa kila mtu tare, vijana, watu wazima, wale watu ambao unaweza kuheshimu za kutumia buongiorno vile vile. Instead kumkatia mtu chao, lakini kutokana na sasa hivi lugha ilivyokuwa na ina watu wengi wanaongea tare, kwa hiyo lugha mchanga, watu mchanga ni kuachia Italiana yenyewe mpaka twa nje tena. Kwa hiyo ile heshima ya lugha pia nasema kidogo inapotea, lakini lugha, kila lugha ina heshima yake. Lakini kutokana na mataifa mengi wanasoma, kwa ule ubora wake unaondoka kiasi fulani, maana yake kuna watu wanakukatia tu, mtu hajui hata kama hizo lugha nyingine za heshima Kiswahili tare. Anaweza kukuta mzungu anasoma Kiswahili akakuita wewe kutokana yeye kasoma, lakini ule uzito wake hawajajua kwa wapi. Wanasomeshwa wengine, lakini kutokana na hali wanazungumza vile wanapojua wao, kwamba nafahamu wewe manake you tare, lakini kwetu sisi kuna heshima kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema chao ni informale. Kwa hiyo unaweza kutumia kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini sana kwa marafiki. Ukija na buongiorno unaweza kusema informale na formale. Kwa hiyo unatumia kwa kila mtu, lakini kwa muda maalum. Buongiorno muda ule ambao unakuja tu unasalimia buongiorno tare, na kuondoka unasema arrivederci tare. Arrivederci kama hapa, arrivederci. Ukiingia unaweza kumwambia mtu buongiorno, kuondoka mtu kaambia arrivederci. Lakini mtu ukimwambia mtu chao, chao hii ina maana mbili, ya kusalimia hai na chao hiyo ama hello, ya chao hiyo hiyo ukaondoka zako, ya kuondokea. Kwa hiyo ukiingia mtu kumwambia chao, unaweza kumwaga kwa mtu chao. Ukisema buongiorno, mtu unaweza kumwaga kwa arrivederci. Unaona? Hizo ni tofauti ya chao na buongiorno. Haya, buongiorno hii au mtu unapomwaga naondoka buongiorno, unaweza kumwambia buongiornata. Buongiornata, siku njema ama mchana mwema. Buon pomeriggio,
pompe meridio, yani habari ya mchana ama mchana mwema, lakini hii pia nayo ni matumizi yake madogo kama salve. Matumizi yake madogo kama salve, si sana kutumika kwa midaizi hapa au kwa siku hizi, ama yani tuseme imepungua ile utumiaji wake, kwamba si sana tuseme kutumika. Tari sana watu buongiorno au ciao buongiorno, buona sera, buona notte. Buona sera, like buongiorno la pomaga mtu anaweza kumwambia buona serata, jioni njema, buona serata. Ukisema buona sera, habari ya jioni, buona sera. Na hii buongiorno inaweza ikatamba mpaka muda wa saa 7, tuandike saa 7 ya 13 ama saa 7 ya 01, buongiorno. Buongiorno inaweza kutamba hapo. Halafu ikiingia buona sera, pengine mpaka saa 4 usiku, buona sera. Buona sera ikatumika mpaka kwenye saa 4 usiku. Halafu kuna kitu buona notte. Buona notte ni usiku mwema, ulala, yani usiku mwema. Lakini sio kama buona notte mnasalimiana kama buongiorno, buongiorno. Yani hii buona notte kama usiku mwema kwa kweli. Na yeye atakujibu vile usiku mwema. Tare, buongiorno. Jibu lake vile vile. Au ukisema chao, vile vile unauliza chao. Tare, unaulizwa chao, unajibu chao. Buongiorno, unajibu vile vile buongiorno. Buona sera, buona sera. Buona notte, buona notte. Tare, buongiorno, buona sera, buona notte. Hiyo ni unajibu kama ilivyo tulivyoandika. Alafu unaweza kusema au kumwaga mtu arrivederci, tare, au chao. Unaweza kuona ukaona na mfano ukauliza neno come stai, uhali gani, au how are you, come stai, akasema sto bene, mfano sto bene, e tu, sto bene, e tu, mimi niko mzima na wewe, tari, io sto bene. Naweza kusema bene, grazie. Bene, grazie. Bene, grazie. Haya, come stai? Hii kuna verb to be ya stare. Ukasema sto, stai, sta, stiamo, state na stano. Tare, umoja wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimi, wewe, yeye, umoja, sisi, nyinyi, wao, wingi. Hali ya kwanza wingi hapa. Kwa hiyo ukimuuliza mtu come state, uhali gani, come state, atajibu kwa stiamo bene, stiamo bene. E voi, na nyinyi, stiamo bene, au ukasema bene, grazie. Bene, grazie. Kwa hiyo haya ni maamkizi madogo tu, kwa kwanzia. Tutaendelea tena mbele kwa sababu tunataka kuchambua hizi verb to be vijina. Verb to be ziko mbili, za stare na essere. Stare, stare na essere. Hizi verb to be tutakuzichambua na vijina, tutaendelea katika maamkizi tena ili wafahamu wapi natokea wapi. Tare, buonasera, buongiorno, buonanotte, arrivederci. Kwa hiyo hata nyinyi kwa wageni na kuambia arrivederci. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa channel hii, asanteni sana. Tunafikia hapa kwa maamkizi madogo kwanza. Vile vile msisahau tuna verb, hizi verb to be nataka tuzichambue ili tuzione vizuri zinatumika katika maamkizi. Hapa tumeuliza tu come stai, wewe. Tare, kuna come stai, come sta, come stiamo, come state, come stano. Hizi zote napaswa kuzijua. Kwa hiyo hiyo ni maamkizi. Arrivederci. Usisahau kusubscribe channel yako ya Jifunze Kihispania na Kitaliana, na kulike na kucomment. Arrivederci.